Kwake Jeremy Omondi akituarifu mwenyekiti wa chama cha ANC Kelvin Lunali ameweza kushabikia hatua ya naibu gavana wa kaunti ya Busia Moses Mulomi kujiondoa katika kinyang'anyiro cha ugavana wa kaunti hiyo na kuamua kumuunga mkono mwaniaji wa chama cha ANC John Sakwa Bunyasi. Anatuarifu Jeremy Omondi. Hatua hiyo iliyojiri siku nne pekee kabla ya Wakenya kujitosa debeni kupiga kura imeendelea kupokelewa kwa hisia mseto. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mwenyekiti wa chama cha ANC Kelvin Lunani akisema kuwa uamuzi huo utaathiri pakubwa upigaji kura katika eneo hili. Ule mwelekeo amepeana ni lazima utakuwa na madhara kwa wengine na manufaa kwa wengine. Kwa sababu yeye ni kiongozi, ana wafuasi na ana ushawishi. Kwa hivyo ile mwelekeo amepeana jana ni lazima itabadili hali za siasa za hii kaunti ya Busia. Aidha amesema kuwa kwa sasa kuna haja ya viongozi katika kaunti hii kuweka tofauti zao kando na kufanyia kazi pamoja ili kukabili matatizo yanayokumba wanabusia. Tunampokea bwana Hoba kwa uamuzi ambao wamefanya. Kwa sababu Busia imebaki nyuma siku mingi na mahali tumefika ni lazima tuweke tofauti zetu pamoja. Ni lazima watu watembee wakifikiria kizazi kijacho. Tukianza kujifikiria sisi wenyewe tutapoteza mwelekeo wa kaunti hii. Akizungumza alipokutana na wafuasi wake kutoka wadi za Marachi ya Kati, Marachi Magharibi na Kingandole, Lunani anayewania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Butula ameahidi kuimarisha kilimo na elimu katika eneo hili, akisema kutakuwepo na uwazi katika kutoa ufadhili wa wanafunzi kupitia hazina ya CDF. Ajenda yangu kubwa itakuwa ni maneno ya elimu na agriculture. Na ndio nimesema nitahakikisha kila wodi iko na trakta yake. Na hiyo trakta hatutanunua na pesa ya CDF. Lunani Foundation itatafuta ufadhili ambaye itaweka trakta katika kila ward. Sisi tutasukuma county government ilete mbegu na mbolea ili tupate mazao ya kutosha. Ni lazima tuhakikishe mtoto yote anapo apply bursary. Sisi tutahakikisha huyo mtoto ana apply mara moja na tunashika mkono mpaka amalize shule. Vilevile Lunani amesisitiza haja ya kuasisi miradi ya kiuchumi kwa wakazi wa Butula ili kuimarisha kipato chao. Anasema kupitia miradi kama hii, wanabutula watapata afueni kubwa kutoka kwa hali ngumu ya maisha. Watu wa Butula sub-county, we must think outside the box. Tufikirie zaidi ya basari na CDF. Tunataka tuweke pesa ndani ya vikundi ya kina mama. Na hiyo pesa mnapopata mtakaa nayo mwaka mzima. Mugole inganga ni mwaka nyola bukala kumchake ukalusia na itakuwa na interest ya chini. Vile vile kwa watu wanaoishi na ulemavu. Vanamlegua, vijana wetu tunataka tuhakikisha ya kwamba wametrain katika viwango tofauti tofauti. Haya kijiri, muungano wa kimaendeleo wa jamii ya Marachi Edward nao vile vile umeshabikia uamuzi wa naibu gavana wa Busia Moses Mulomi kutangaza kumuunga mkono Sakwa Bunyasi, wakisema kuwa watatumia siku chache zilizobaki kabla ya kupiga kura kuwahamasisha wanamarachi namna ya kupiga kura. Wakiongozwa na mwenyekiti wa Edward Tawi la Butula Patrick Shikuku, muungano huu umesema kuwa muongozo huo uliotolewa na Mulomi ndio utakaofuatwa na jamii hii. Kwa hakika sisi tulikuwa tumetoa mtu wetu ambaye tutasupport kama candidate wetu Wamarachi. Na tuliona mtu mwenye wametupea kwa ODM sio mchapakazi kama vile tulikuwa tumefikiri. Hiyo ndio ilifanya kwamba sisi tuache kumsupport na tukaenda kwa Bunyasi. Watu yake wamekuwa na uchogozi kila mahali kwa kuombea wengine ambao wanataka viti. Kwa hivyo hiyo tumeona huyo mtu ni mtu kisirani, hatuwezi kupea yeye kiti. Wakati tunapea Bunyasi kura, atakuwa mheshimiwa wetu wa karibu. Wakati uko na shida unaweza jitokeza hata kwa miguu na ufika hapa na mbale. Tunaelewana wa mama. Kwa hivyo tutaenda kufanya sensitization. Tutaenda kufanya campaign, tutahamasisha watu wajua kwamba mheshimiwa Mulomi amejiondoa na wale ambao wangempigia sasa waende wapigie Sakwa Bunyasi. Jeremy Omondi nikiwa katika eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.